Kampuni ya Mombasa Cement inayogawanya misaada ya chakula katika eneo la Kibarani imechukua mkondo tofauti baada ya kuamua kuwapatia wananchi wasiojiweza nauli za kurudi nyumbani kila siku ya Ijumaa kama njia mojawapo ya kuwasaidia wanaofanya vibarua vya mapato ya chini mjini Mombasa. Na mnavyoona tuko hapa rasmi wiki ya pili Kibarani katika uwanja wetu binafsi kuhamia Aga Khan kwa vile shule zilikuwa zinafunguliwa, so tukaamua tuhamie huku. Tulikuwa hatuna budi ili kuhamia hapa Kibarani. Tunahakikisha kila mtu ametoka na chakula kamili. Chakula hiki kinadumisha siku tatu kwa vile tunatoa hapa on Tuesday na Friday, lakini tunahakikisha wamepewa mzigo wa siku mbili na ya siku ya tatu awe yuko hapa. Ikiwa amepewa Tuesday, tunatoa chakula ya Tuesday, Wednesday na Thursday. Friday anakuja, anapewa Friday, Saturday, Sunday, Monday na Tuesday wako hapa. Kwa hivyo tunahakikisha hakuna mtu awe amekosa chakula. Tumejiandaa kichakula, kimali, kila kitu mnavyoona kule tumejiandaa, kila kitu extra zimewekwa, na tunahakikisha mtu yoyote haizi toka hapa bila chakula. Vile vile tuko na mpango kama tulikuwa Aga Khan. Okay, shule zinafunguliwa, lakini hii ni mradi tunasaidia wale ambao hawajiwezi, ambao ukiangalia ni family ambao yani ya maskini, jobless, hawana kazi, watoto yani hawawezi kusomesha. Ukiangalia vile vile wako na watoto wadogo, vile vile hatuchagui kabila ama Uislamu, Mkristo, Mwindi, hakuna kitu kama hiyo. Yoyote anayekuja hapa tunahakikisha yani tumepanga sheria za kiserikali, social distance, mask awe ana lazima, tuna provide mask as well. Ukiangalia hao wote wamevaa mask za Mombasa Cement. Tunahakikisha yoyote ambaye yuko hapa ndani ya uwanja huu ako na mask kufuatia sheria za serikali. Katika saa hii tumefika, ukienda kuangalia tuko na karibu 80 million in a month. Tuna spend 80 million na inazidi budget, inaenda kuzidi, lakini bado tumejiandaa na tunaomba Mungu tusishindwe, kwa vile anayetoa ni mtu mmoja ambaye ni Mombasa Cement peke yake. Hakuna mtu mwingine, mkono wa mtu mwingine ni mkono wake peke yake, Mombasa Cement. Railway vile vile tuko na watu ambao hawajiwezi, tunatoa shilingi 50 katika muda wa saa 7 hadi saa 7 na robo, saa 7 na nusu tumemaliza. Lakini tunahakikisha ambao hawajiwezi kifea ya kwenda Likoni, Changamwe, ambao ni wafanyikazi wadogo wadogo wa nyumbani, housemaid nini, wanahakikisha wamefika pale saa 7, by saa 7 na robo, saa 7 na nusu wametoka na shilingi 50 yao. Tuendelee hivyo hivyo na tumshukuru huyu mzee wetu, bosi wetu ambaye ni Mombasa Cement peke yake. Hata hivyo, familia hizo zimeonyesha furaha yao walipokuwa wanapokea msaada huo. Jina naitwa Alice Nasimiu, ni mkazi wa Likoni. Mimi nimekuja sana tangu mzee Mombasa Cement aanzishe huu mradi wake wa kusaidia watu ambao hawajiwezi. Hapo hapo ndio nilianza naye. Na kweli amenisaidia sana, ama ametusaidia sana sisi wakazi wa kaunti ya Mombasa. Kila eneo ama kila bunge tunakutana hapa, na hata leo pia tumekuja watu wengi sana, tuko mahali hapa. Anatusaidia sana kwa ajili ya njaa, watoto pia tunakujanga na watoto, na pia tuko na watoto wengi sana mahali hapa. Mimi yani, katika ombi langu hata kwa niapa ya wenzangu, siombi likatike kwa sababu ni msaada mwingine mkubwa sana. Hatujaiona, hata sijui mzee huyu alitokea wapi. Labda Mwenyezi Mungu ndiye amemleta kwa ajili ya kusaidia wakazi wa Mombasa County. Mimi niko hapa kwa sababu ya mambo fulani fulani yenye nimesikia kwa huyu mkubwa wetu wa Mombasa Cement, juu vitu vyenye ambavyo ameanza kusaidia, na si ameanza kusaidia juzi wala jana, ameanza kitambo, na ni watu wengi sana wanapata faida kwa huyu mzee. Kwa kusema kweli, huyu kama yeye ni mtu si mtu wa serikali, ni mtu binafsi yafanya hivi. Yafanya jambo zuri sana, ambapo je ingekuwa ni mtu wa serikali si ingekuwa anatusaidia. Lakini serikali hakuna kitu chenye inatusaidia. Kusaidia kwake yani tuseme hamna, kwa sababu watu wengi, watoto wengi wako nyumbani, kuna drop out,
kuna watoto ambao wanaishi na ulemavu, kuna watu, yani kuna watu ambao hawajiwezi, kuna mayatima, kuna wajane, ambao watu kama hawa walikuwa wanataka msaada na msaada wenyewe hakuna. Nashukuru sana kwenye hii miradi ya mwenye Mambasa Simiti. Najua mradi huu ulianza kuanzia Kidifi ukadetwa paka pande hizi za hapa kwetu kwa 001 kwenye akaunti yetu ya hapa Mambasa. Na naona vile anafanya mwenye Mambasa Simiti, nashukuru Mwenyezi Mungu, maana kidogo anajaribu kusaidia wale wanyonge wana uwezo kulingana na COVID-19 vile kulivyo, na kuna maradhi kila pahali. Shukuru Mwenyezi Mungu kwa kila njia zile anazifanya na usaidizi mwingi kweli, tunaona anasaidia mpaka makaro maskudi na kujenga maukuta ya maskudi yetu ya Kenya nzima. Tunarudisha shukurani sana kwa mwenye Mambasa Simiti, kwa sababu viongozi wengi kwa hapa kwetu kufanya jambo kama hili ama gavana wetu si rahisi, lakini huwa anajitolea kwa hadi na bidii hivyo. Tunashukuru sana na tunamuombea afya njema pade alipo mwenye Mambasa Simiti, na Mwenyezi Mungu pade alipo kwenye Friday ya leo, Mwenyezi Mungu azidi kumuongezea afya tede na tuzidi kuwa na kitu kimoja. Na kitu kimoja ni Mwenyezi Mungu bila anetuumba sisi. Tunashukuru, tunajua Mungu ni mmoja. Nikiripotia Alshifa TV, jina langu ni Ima Juma.